Kwa jina lako karimu, mikono tumeinua, ndiwe Mola wa kudumu, wa haki kuabudiwa. Tutimizie yatimu, ya kwetu makusudiwa. Tutimizie yatimu, ya kwetu makusudiwa. Ihuishe aliyatimu, izidi kusaidia. Wajane na mayatima, na wagonjwa vitandani. Kwao aliyatimu daima, uwaiki wathamini. Moyo wao wa huruma, awahifadhi manani. Rabbi Mola wa rahamu, ruzetu wenye kutoa. Nyoyo wape tabasamu, wazidi kukundukiwa. Na maisha ya lotamu, mema ya kufanikiwa. Na maisha ya lotamu, mema ya kufanikiwa. Ihuishe aliyatimu, izidi kusaidia. Wajane na mayatimu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa baad. Alhamdulillah, tuashukuru sisi akhwat wa aliyatim group project. Leo tumebahatika kufika Mshomoroni, madrasa Ummul Bilal, madrasa ya mayatima iliyoko Mshomoroni. Tuashukuru Mungu alhamdulillah, leo tumewahi kuwaletea hii chakula inachotoka kwa ndugu yetu mpenda khairi kutoka Nairobi. Allah amzidishie, amfungulie kila panapolipofungika, na amfanyie mambo yake ya sahali insha Allah, amuondoshe kila mazito ya insha Allah. Tumebahatika kuleta chakula hizi na nguo kwa hawa watoto wa Mshomoroni. Insha Allah furaha yao ni dua kwako wewe insha Allah, uliojaliwa kutoa hii riziki, na Allah atakulipa kila ulichotoa kwa sababu ya hawa watoto mayatima. Kama vile Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema, anayemfurahisha mtoto yatima atakuwa pamoja na yeye siku ya kiyama insha Allah, na Allah akujalie na wewe uwe pamoja na yeye yaumul qiyama. Shukran. Na sasa nampa ustadha atoe kalimatu shukri kwa nini yako. Shukran, karibu ustadha, tafadhali. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran, jazakallahu khair. Allah awaongeze katika mali zenu, awajalie muwe watu ambao mpendao khairi. Shukran, tuweshukuru mlichotuletea, tutawazidisha kuombea dua. Allah awazidishe katika mali zenu. Shukran, jazakallahu khair. Shukran sana, jazakumullahu khair. Na kama vile ulivyomsikia ustadha anaposema, Allah awabarikie katika kila kichache mlicho nacho, akifanya chingi na awazidishie insha Allah. Barakallahu fiikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.